Tumepanga vile vile kwa sababu kule Ulaya tuko na nafasi ya vijana waende wafanye kazi. Tumekubaliana ya kwamba wale vijana wanaenda kufanya kazi walipwe kati ya shilingi 1150 na 1200 kila mwezi huko ngambo. Tunaelewana? Muliona juzi tulitangaza kwa gazeti tunahitaji nurses 2500. Tumenegotiate nafasi kama hizo nusu milioni. Itaendelea pole pole. In the next 5 years, we will have at minimum 500,000 Kenyans working abroad. Kwa sababu, tunataka tupanue nafasi ya ajira. Kule ngambo, mufanye kazi. Hapa kwa digital jobs, mufanye kazi. Kule kwa housing, mufanye kazi. Hapa katikati, kila mtu afanye kazi. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni watu wale wakujagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi? Ya housing ikipatikana simutafanya? Hii ya digital job ikipatikana simutafanya? Ile ya kwenda ngambo ikipatikana simutafanya? Nilisikia mtu ya upinzani anasema analalamika ati ati huyu Ruto mbona amepanga ati vijana waende wafanye kazi ngambo, angepanga vijana wafanye kazi hapa Kenya. Wewe kijana ya Kuzero, wewe unajali mali kazi inapatikana? Ikipatikana Kuzero utafanya? Ikipatikana Kakamega utafanya? Ikipatikana Nairobi utafanya? Ikipatikana London utafanya?